Nauliza hivi Ngidi. Sio mimi, ongea na mkaka. Haya, acha nimuulize. Mama Rebecca. Mama Rebecca. Ongea, nakusikia. Habari ya mwaka mpya mwanzo. Habari ya mwaka mpya. Niko na Mungu. Nakuuliza hivi. 2022 uliwacha watoto wakiwa ndio wanaelekea kufanya form 4. Mpaka wa leo 2024. Nilikufukuza ama nilikupiga? Ndio nikufuate. Ndio na kitu naweza kujibiwa. Wache ujibu. Umesema mtu ako na haki na kitu chake upata. Nilikuwa mbaya. Unasikia? Mpaka wakamaliza form 4. Ilikuwa ni 2022. Naongea hapa. Penye ulikuwa umepiga simu uongee. Watoto wangu nilikuwa. Haya, haya. Okay. Sawa, pole. Bwana Ken. Bwana Ken. Ken, nisikize. Ken, nisikize. Sitaki uanze kuuliza maswali ya nyuma. Hatuna time. Na pia Mama Josephine anataka kurudi kazi. Mwambie kile ulikuwa unataka kujua sasa hivi tumalize hii kesi tafadhali. Ulikuwa unataka kujua nini kutoka kwake? Mama Karo. Nakuuliza hivi. Msimamo wako ni gani kutoka 2022 ulipoondoka, 23 imeisha, saa hii tuko 2024. Nataka unipe way forward. Nijipange na mboma yangu ama utarudi lini? Baada ya miaka 3 ama 4, niambie tu. Nijipange. Sababu sijawahi kukusikiza. Hapo ni kwangu. Wakati niambiwa na babangu kuje huku kuja. Na huko ona kama kuna kitu ya maana mnaweza kuongea. Kitu tuwa tunaongea babako sasa baba. Yamaza nataka kujua. Haya sawa. Mtu nimekuzalia watoto nimekaa na wewe miaka 20 na unaamka unaniita malaya. Unajua maana nilikufukuza. Mimi nilikufukuza. Niambia nisiwahi kuja kwako. Na hiyo maneno nisiwahi kanyaga. Sasa nimeweza kuniambia. Nilikupiga nikakufukuza. Hata kuniuliza ulinipiga. Kuna mambo makubwa kushinda kupigwa. Unasikia? Na kama unataka nikuumbue juu umejipeleka Radio Jambo na kuumbua. Tafadhali. Toa TV. Unaelewa? Toa ya siri. Na ukae ujue ukiisha miaka mingapi hapo ni kwangu. Na kama huko mwaka umeisha. Na huko kwako utaenda kwako vipi na mwaka unaisha na tumeanza wa pili? Na mpaka upunguze ujinga ndio tuelewane. Wallahi billahi. Ujinga, nimelea mpaka watoto wamemaliza pompo. Niko na ujinga. Kila mtu kipatana na yeye story ni ya bibi yako. Unaniandikia message kujibu. Unafikiri sina akili? Nilikuwa nikikuandikia ukiwa kwangu ama wakati uliondoka ukamaliza mwaka ndio nilianza kukusumbua mpaka wakaniweka blacklist. Juu ya ujinga, unanitumia message ya kunitusi. Aya, okay. Ukaniita malaya.